China imelaani vikali mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei kufuatia mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel dhidi ya mji mkuu wa Iran, Tehran. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya China kupitia mtandao wa kijamii wa X, Beijing ilisema tukio hilo ni ukiukwaji mkubwa wa mamlaka, usalama na heshima ya taifa la Iran, na pia ni kinyume na misingi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na kanuni za mahusiano ya kimataifa. China ilisisitiza kuwa inapinga kwa nguvu zote shambulio hilo na kulaani mauaji hayo. China pia ilitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa operesheni zote za kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati, ikionya kuwa kuendelea kwa mashambulizi kunaweza kusababisha hali kuwa mbaya zaidi na kuhatarisha usalama wa dunia. Serikali ya China ilisisitiza umuhimu wa mataifa kushirikiana kulinda amani na utulivu wa kikanda na kimataifa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa China, Wang Yi, alifanya mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, kujadili hali ya hatari inayoendelea Iran. Katika mazungumzo hayo, Wang Yi alisisitiza umuhimu wa kusitishwa mara moja kwa mashambulizi ya kijeshi, kurejea mezani kwa mazungumzo na diplomasia, pamoja na kupinga hatua za kijeshi za upande mmoja. Alisema mashambulizi yanayofanywa na Marekani na Israel dhidi ya Iran wakati mazungumzo ya nyuklia yalikuwa yanaendelea ni hatua isiyokubalika, hasa ikizingatiwa kuwa Irani ni taifa huru. Mazungumzo hayo ya nyuklia yalikuwa yanaendelea kati ya Washington na Tehran chini ya usimamizi wa Oman kabla ya kuzuka kwa mashambulizi hayo makubwa. Hatua ya China kuweza kulaani vikali mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ni inafuatiwa na kile ambacho Urusi ilikuwa imesema tangu hapo jana kwamba nayo imelaani vikali kupitia Rais Vladimir Putin, ikisema kwamba ni mauaji ya kinyama. Sasa China kupitia waziri wake wa mambo ya nje au mambo ya kigeni Wang Yi ametoa taarifa na kueleza wazi kwamba China inalaani vikali unyama ambao Marekani pamoja na Israel kwa pamoja wameweza kufanya kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei baada ya kutekeleza shambulizi la anga Jumamosi asubuhi Februari 28 mwaka 2025 na kusababisha mauaji ya kiongozi huyo wa juu kabisa wa ngazi ya uongozi pale nchini Iran. China imeitaka Marekani pamoja na Israel pamoja na Iran kupendekeza zaidi njia ya mazungumzo ya amani na diplomasia kuliko kuendelea na vita ambavyo vinaumiza raia wengi wasio na hatia kwa hivi sasa na kupelekea uharibifu mkubwa wa miundombinu katika taifa la Iran na eneo la Mashariki ya Kati, ukijumuisha taifa la Israel pamoja na maslahi ya Marekani. Hapo nikizungumzia kambi zote za kijeshi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi ni kuombe uendelee kuwa nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.